William Ruto amefanikiwa pakubwa sana kutuunganisha sisi kama wa Kenya dhidi yake. Ukiangalia mambo ile imefanyika hiyo wiki imeisha, utakuja kuona ni kweli kuwa wa Kenya wameungana dhidi ya William Ruto. Kwa sababu amekuwa mtu muogo, amekuwa mtu wa kukejeli na kudanganya wa Kenya. Kwanza umeona mambo iliyofanyika ni Meru. Wakenya walikataa kumjibu, walinyamaza tu hivyo. Watu wa Meru wakanyamaza tu hivyo wakamwangalia. Sade akachukua wakora wake wote akawapeleka huko Bomet. Wakale wa Bomet wakasema hawataki kusikiza mtu ambaye inasemekana ameiba mafuta ya 17 billion, amepora Kenya 17 billion. Wakasema wataki kumsikia akiongea mkali mwezao. Anaitwa Chirchir. Wakenya walishikana huko wakasema wataki kumsikia. Hiyo inadhihirisha wazi kuwa hii serikali imefanya juhudi ya kutosha kuunganisha Wakenya dhidi ya serikali yenyewe. Na wacha nikuambie mambo bado. Tutakapokuwa tunamaliza hii mwaka next year mwezi wa 4, mambo ikiendelea venye inaendelea, hii serikali itachapwa Rift Valley zaidi ya venye inachapwa saizi. Central Province haitasikizwa. Wacha tu saa hizi, wajayo utaona.